We all pay a great deal for living with wildlife. Kinyala na ling sababisha loirungu mo na langamo eringole yikinne jik para kahara sabu ginlado namir ayli magay badilisha mera lahi. In these situations, it's understandable that we would want to see these predators dead. This lion killed a bull worth $100, and this man tracked it down and killed it in revenge. Madol no hemion amu vogun do yendo gini do limion yendo gini ndeba inasa arangana yile nye niyolo uaji milo elanga na yeye amu lugarungwa ne mara na ara yoyore narudo li amara ngara ina isomagagi ne mara esia yoyore naridenga rindiara gulu lugarua riagagi tala hibo ni lago na misi lago na madalo hidu. But killing wildlife is not always the solution. In Africa today, lions have decreased in numbers from over 300,000 in our grandfather's time to only 20,000. All predators are under threat as we destroy the places they live and kill them to protect our livestock. If we carry on this way, we will find that our grandchildren will never see a lion, a hyena, a leopard, or a wild dog, as they will all be dead. Most of us do not want this to happen. Wildlife has also brought our people much benefit, and we need to continue to use this resource wisely. So although we need to stop killing predators, we still cannot allow them to take our livestock. So what are the answers? In Laikipia district, the Laikipia Predator Project has been discovering ways to keep our livestock safe and deter predators. Na leo nimekuja boma hii asubuhi na boma hii imekuwa imechambuliwa na fisi. Na lazima nimekuja nimeangalia kuna makosa iko kwa hii boma ndio maana fisi ilichukua mbuzi usiku. Na makosa ya kwanza ambayo tuliona hii fisi ilikuja ikaingia na hapa kwa mlango. Na huu mlango ukiangalia kweli ni pana sana. Ni kama mguu mbili kutoka kwa hii miti mpaka ile ukuta nyingine. Na kawaida mlango kubwa na maana hiyo sio mzuri kwa sababu wanyama kama fisi, simba ni rahisi kuingia ama hata akisimama pale nje anaona mbuzi, anaona ng'ombe na anapata hiyo kuona kwa sababu anapata attraction na anapenda kujua nini kuchukua hiyo mbuzi. Kwa hivyo ile kitu tumefanya hapa saa hii kama kurepair hii boma ama kutengeneza tumechimbua chumo tatu bande hiyo na tatu bande hii na tumeingiza kikingi. Hiki kikingi itasaidia kwa hii chanjo ambayo inafunga na inafunguliwa asubuhi. Bande hiyo nyingine tutasiba
na bandia ingine itasiba na utaona itabaki hapa peke yake. Kwa hivyo huyu mzee anaweza kata chanjo moja, anaweka hapa, arudi akate nyingine, aweke hapa, arudi akate nyingine kama tatu hivi. Alafu hii chanjo iwe mrefu na itakuwa ni kama mlango kidogo. Kwa hivyo kutoka huko mpaka huko fisi hawezi sasa kutoboa. Ikiwa ile itakuisha, hiyo katikati inasaidia hiyo mwisho. Na itapunguza shida ya simba, chui na fisi. Baba yeye ndio mlango sasa yenyewe. Unaona hii mlango tume repair sai na tumekata ile nyingine mpya na ndio tumefunga nayo mlango. Kwa hivyo simba akivuja fisi wanaona ai hakuna nafasi ya kupita hapa wanarudi. Kwa hivyo hii ndio ningehimiza watu wafugaji wote watengeneze mlango yao namna hii. Asante. There are other cheap and easy ways to make your boma secure. Leo tumekuja kutembelea rafiki yetu naitwa Smart Ole Sumbale. Alikuwa na shida ya fisi mara mingi kuingia boma yake kutoka kwa mlango ya boma hapa hivi. Na alikuja kuuliza mimi vile angeweza fanya na nilishauri yeye kama atatafuta drum. Alafu tufanye iwe mlango ya boma yake ndio fisi akikuja akigonga hii drum itoe kelele. Anasikia ni kelele mbaya kama bunduki na anakimbia. Na leo tumeweza kupata hiyo drum. Aliomba kwa rafiki yake moja na tumelete tumepasua. Kwa hivyo hakuna kitu yeye amenunua hapa. Hii drum ukununua mpya labda ni shilingi 400 mpaka 1000 na kitu, inategemea ile kampuni unapata naye. Na kufungua ni kazi kidogo, inachukua hata dakika 30. Na inches kama ya mlango kawaida tunaweka tire mzee ambaye fiatu imechoka mtu ametumia. Na hakuna kitu inagharimu mchungaji leo hapa. Ile kitu imegharimu tu labda ni mshumari ndio unaweza nunua peke yake. Na hata haijajaa kilo wala nusu. Unaweza omba pia hiyo kwa rafiki yako. So ile kitu mimi ningependa kuhimiza wachungaji, kwa sababu deposa like ipi hapa tumeona shida kubwa fisi inaingia kwa mlango. Mlango huu kama drum ni mzuri sana mbaya fisi aweze zapita hata chui kijaribu kukaruza inachundwa kuingia. Ningependa kusema hii ndio mlango mzuri. Ngoja niweke straight basi. Hata duodi ni hata mabati na tiwana na mlango. Kiyo usininye alaretoni. Hai ni avade joke shiri Masai medanyoriki mojino obela sheyu. Na ore olegaiki mojino lena mlango. Na nasi enge na maneta. Na usidai duo ajo gintai. Engorai lomon lena senke yamu kere tokun tayarama ore site nete aburi onkop yoro kona jo kenyor ninja akeluto de ninje kala ilchuma yi ashur kuti konjo rio kordi ne oshugi ni mei bonga na senke enkop pi mera ten dele jalo tu aturu me tumo gina maga bonga tale lo lelo lelo senke. For those who already have this gate and fence, predation seems to be a thing of the past. Nagia karibu ntare ipungwan otikitam kerambuyare na kwa rabi kwenye tuku pekita tana singi na nige tepeka ndolta kia dabashi dole kwa loweru lakini kwa dabati nukunia na peke peke kero rakuari kapisa kenda injo mikia atashida mikura na peke njiyo loweru kwa hivyo ntabu kujoku na altongwane kwa altongwane ntare karibu ipungwan amu karibu singe sabaka na tetinga na angalifunto manungwan nidi misi inyanga kwa na atashata inyanga mu kwa nasi ntare ipungwan kia atangalifunduku mu kushan nalifunto manungwan lakini wakari ntare nonne menya loweru. Kwa duo ile ngloguru torna tana kopana loguru kedi urkono na kwa tangu peki peki yo ibolo lo poko kitenye kwa hivyo kaja nani kiboko poka tanga tunyo. With no predation, many people with these gates and chain link have experienced an increase in their number of livestock, which has allowed them to live a better life. Duongo na msaidizi sana singi itu ni tukuswa maini na itu tukuru garaga nyati ya tini na kwa nakuwa ligoru tada duwa na kiswa mwangera na kwa kitu muna kadum ndu na semingara mi du lugar gaji nya adu mazanya tari adu msida ba ndu na sidia nanda aja na ndu ngala sidia ka ndu gara sidia ka ndu ka ye ki sidai na mu kurta da na ta nerora na garora yo la jiki to kina boyo nyo lugar ga de me jinga ngentari. Preventing predators from eating our livestock is not just about building secure bomas for their safety at night. Daytime predation brings its own problems and solutions. Mchana tumeona ni kwa sababu mwenye boma ama mwenye mifugo anampatia mtoto yake mdogo mifugo 200 ama zaidi. Hii mifugo 200 huyu mtoto akichunga hawezi kuona bandele nyingine. Nyingine anaona hapa na huku simba imenyemelea, machui imenyemelea.
na nakamata hiyo mbuzi. Kwa hivyo hiyo ndio inachangia kwa mchana. Ya pili, hii mbuzi 200 bado unamwambia mtoto aingize kwa msituni ndio iko nyasi. Ule msituni ndio manyumba manyangavu. Ndio simba anaichi, ndio chui anaichi. Kwa hivyo definitely ananyanganya kwa sababu ni mdogo, ule mnyama akitokea inamtisha na lazima anakimbia. Na pia watu wafanye practice kuwa yeye hapa anaweza kuwa na akili ya kunusa kama mbwa. Kwa hivyo mbwa akiwa naye mara moja mbwa atajua hapa kuna simba na utaona inakuonesha kwa kupiga kelele ama kwa kubweka hapa kuna hatari ya mifugo yetu inakuliwa na inaweza kusaidia. Mgeribisho na kuari. Awara bug nana na bugu na ngai ngon lang lang isho na jo iro na ngai koni kedo kedo bua na ko liam ne abba ko liye ti orko ne jawulo na bugu na ngai ne ko tan orko. So you see, if we take a few small steps, it will be possible for us to live together with wildlife and to ensure we benefit rather than suffer from their presence. Wao tumeshunge hii kitu. Sababu ni mali yetu. Ni kama mbuzi na kama ng'ombe. Kuja tushunge sababu italetea sisi faida. Nchi yetu. Sababu iko mainji ingine ambayo haonekani hiyo kitu. Na vingine sisi ndio iko bahati. Tuko na ile kidogo. Na ni mali yetu. Hapana wao tushunge kama mbuzi. Maybe my vision. Megidim. Megidim. Iyi unaga baga ya dam migindi mari migi yoyu adi migi adi lo suturi. Pre na radu sini nyare nanu ana balo runa ngenu. Odo na mara faida na naide baru luli lo geru ajo era faida. Kage ajira ge oye anapal itu itu giar. Amore sini nanu peye abulu. Arubulu abe jiri ana wabi mnyi kage runa ana mine kuadol. Enagu hiru ala jiwo rusuiti ne neagu adalta jore na hikinore na ilogwara kajo ar ne riu age sininte mu ana munyire ngo irusi yoge na bona ala baba barara neagu ina ina jo oya na bali ana be yengore ana gina bungara adol meagu storia ranano ana storia ranara ranano ru adol ya muny na ina ne meagu sininya ro ngara storia be meagu na iro lolo yoru tengera kona mishore ngo.